mimi na wewe biashara yetu ni tofauti. Sawa. Hizi sarakasi zako za kisanii sanii sizielewi. Hebu kwaheri. Kibibi, sasa unatakaje? Mimi nitakuwa nataka nini kutoka kwako? Kwa sababu kwanza hata alokuja hapa mimi ataniacha, atanitoroka bure afu nikose lift. Umekuja na nani na wakati umekuja na mimi? Na kama unataka usalama wako wewe, tuondoke mimi na wewe. Captain, hivi unanidai pesa au umenioa wewe? Pesa? Ni kwa wewe jambazi? Kwa heri. Kibibi, sasa utaondokaje wakati hauna gari? Ungeona jinsi watu walipokuwa wakishangilia biashara yangu mama. Mungu. Kuwa na subira mama. Achana nao Tima. Achana nao. Mama wewe huelewi. Ni biashara kubwa. Ni biashara kubwa mama. Unafikiri nikikosa mimi nitakuwa mgeni wa nani? Nakuelewa Tima mwanangu. Kwa hiyo sasa tutaongea mengine asubuhi. Kwa hiyo nisikilize. Nisikilize kwa makini. Kangu utanuyu. Nisikilize. Sina shida kuongea na wewe kitu chochote kile. Wewe umeanza mimi nitamaliza. Wewe kama umetoka huko na mimi nitajua pa kwenda. Okay. Mimi najua nitadili naye vipi. Kwa hiyo ni kujulishe akipiga simu ama akifanya chochote. Sio tu kupiga na wala sio tu kuja. Hata kwenye WhatsApp status yako, ukiona tu amepita ameangalia, nijulishe hapo hapo. Nita deal naye na nitajua nini ninachokifanya, okay? Baby, yeah. Please kuwa makini naye, sawa? Usijali. Na hata taka mwingine tena. Una uhakika? Mimi ndio biskito bwana. Mambo yangu aga hayaongopi wala hayadanganyi. Ni matamu kama asali. Unajua asali? Oh, bibi. Mimi nakuamini sana. Na wala usiwe na hofu hata kidogo. Nimekuuliza kuhusu huyo mtu. Umekataa kuniambia. Kumbuka kitu kimoja, mwizi haibi nyumbani kwao akatoa nje. Kwanza inabidi utambue. Mimi pale kampuni sio ya kwetu wala sio ya babangu. Alafu mimi sio mwizi. Sawa? Na kama unamtaka yule baba, hebu mtafute. Tafuta olewa naye kwa sababu unapenda sana ndoa. Kibibi!